Asalamu alaikum, hamujambo? Jamanini, nyote wazima? How are you? Mwajisikiaje kidogo kwa wale ambao hawajui Kiswahili? Habari zenu? Ewe, how are you? Hai, jamanini. Ndio mimi kungwe hapa. Ukijisikia kumtunza kungwe, ukijisikia kumtunza Sabrina Wangeshi, namba zipo hapo chini. Mtapata kuna till namba ya Wakenya. Maanake Wakenya hawapendi kutuma za kutoa, wala hawapendi kukatiwa za kutuma. Mpo, lakini kuna till number hapo. Hamtakatiwa za kutuma, hamtaambiwa mtume za kutoa. Mshasikia? Kuna Mpesa namba, hilo jina la mamangu. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi mkasema ha, kumbe Sabrina si jina lake. Sabrina jina langu nilopewa nikizaliwa. Mshasikia? Na Wangeshi jina langu nilopewa nikizaliwa, lakini sikuweka my personal number hapo. Hiyo ni namba nimechukua ya kuweka hapo. Na pia si namba ya mamangu. Lakini sana sana huwa ameishika mamangu hiyo simu. Ushasikia? Hata kuna group kwa wale wanaotaka kujadiliana maswala mbalimbali. Kuna group. Tuingeni kwa group, tuongeeni na heshima. Sio mambo na kukoseana heshima kila saa, mambo ya puzi, mambo ya kucheka cheka, mambo sijui ya kufanya. Sawa kujifurahisha atakana, lakini sio kila saa. Unajua dhiaka nyingi zapitisha mipaka kisha watu wanakoseana heshima. Lakini kama ni personal namba yangu, mimi siwezi kutoa personal namba yangu. You can DM, you can do what, you can do what. Na squeezy kukipatikana comments mbaya hapa kwa YouTube, by the way, hiyo nawaibia ni siri. Inapigwa block. Mimi hata sijui hiyo block ya YouTube yapigwa vipi eh. Lakini wenye kuhandle my YouTube wanapiga block. Kwa hivyo wewe andika utara wako, ushoga wako, usenge wako hapo chini, ujue utapigwa block. Mshasikia? Kama haya kukutua, shikandia baba, YouTube mbona kubwa? YouTube iko kwanza hujazaliwa wewe. Utamaliza video zote ziloko kwenye YouTube? Hautamaliza. Kwa hivyo usijilazimishe kuniangalia. Badilisha. Swipe left ama swipe right. Badilisha. Usijilazimishe kabisa kuniangalia. Waniangalia wanatakia nini? Roho yako chafu, roho yako ya kihasidi, waniangalia mimi ili weje. Usiniangalie. Maanake mtu mwenye roho chafu na mdomo wake pia lazima andike mambo mabovu mabovu. Kama wewe wajisikia sana ni mtu wa Mungu, mnafiki wewe ulioko kwa YouTube. Watu wa Mungu hawakai YouTube bwana. Watu wa Mungu hukaa na miswahafu wakasoma. Mshasikia? Watu wa Mungu hukaa misikitini. Watu wa Mungu hawaingii YouTube. Kidogo kidogo umekutana na Sabrina Wangeshi, kidogo kidogo umekutana na Pornhub. Kwiti, kwiti. Mshasikia? Kwa hivyo nyinyi jipeni shughuli. Kama mnaona mambo hayawahusu ama mambo ni mabaya ni machafu, jitoeni. Jitoeni. Ah, nakwambia wamenifurahisha watu wangu waliponiambia siku hizi kuna na block, watu wanakula block. Ah, nimewaambia do what you want. Wale unaona wanazungumza mambo ya kistaarabu, tutawajibu. Wale wanaleta usenge usenge hapa na uhasidi na roho chafu na unafiki. Huo unafiki ndo si upende. Angaa hizo roho chafu tushazizoea. Maanake tukutana nazo kila siku. Lakini unafiki ndo hatuupendi. Unafiki hatuupendi kabisa. Ama vipi? Wewe uko YouTube. Una bundle la kuingia YouTube. Kucomment. Wewe rudi kwa Mungu wako. Na wewe rudi kwa Mungu wako. Bundle yako isiwe ya kuangalia YouTube. Bundle yako download kama nini, kama darsa, kama nini. Usiingie YouTube kututesta sisi. Sisi tuwate. Si pepo umeitukua wewe, tukua wewe pepo. Kama pepo yako na babako na mamako, tukua wewe. Sisi tuwate tenge motoni. Sawa. Maana tujijua dhambi tunazo, moto lazima tutauonda. Lakini hiyo pepo kama yako na mamako na babako, nenda wewe kakae peponi. Sisi tuwate. Sawa, usije hapa na unafiki mwingi ama uje hapa na usenge na maneno ya kisengesenge, utakula block. Hiyo ilikuwa ni by the way. Leo nataka kuzungumzia mambo serious jamanini. Kuna mambo yatokea majumbani, kuna mambo yanatokea majumbani, mambo mabaya sana. Kuna msichana mimi amenilalamikia. Msichana amechukuliwa na familia ya kushimika. Mimi nilikuwa nawaheshimu sana, lakini kumbe maumbwa. Familia ya kushimika, familia nzuri. Eh? Tukiwaona nje na kuambia tuwasalimia, tuwashumu na mikono. Kumbe washenzi. Kumbe washenzi ndo hao wanafiki na waongelea hapa. Ambao watakuwa wanakula block.
ningekuwa hata hao naweza ningewapiga block, vile sina uwezo mimi. Wamechukua msichana wamemlelea kuanzia kidogo, unajua kisichana kadogo kabisa, kama tuseme msichana wangu sasa hivi miaka pengine 4-5, wajua pengine mamake alikuwa tu nafikiri ni jirani ama mama kuwafanyia kazi. Sasa yule mama mwenye akaja kaslimu, wakamchukua yule mtoto, mama wa ile familia, alhamdulillah, mama wa ile familia wakamchukua yule mtoto, wamemlea lea. Kumbe pale kwenye ile nyumba kuna washenzi, yule mtoto wamekuwa wakimvuruga kuanzia udogoni mwake, kuanzia alipochukuliwa na wale wazazi. Yule mtoto amekuwa akivurugwa na vijana wa familia. Hawakumbakisha si watoto, si wajomba wanapokuja, si na yule mtoto amekuwa yani ndio kitoweo pale kwenye nyumba. Yaani naongea hii story lakini roho yangu yaniuma, si wadanganyi. Hata nilikuwa nimesema sitaweza kuiongelea, lakini jamanini, watu wengi wanaishi na mambo haya. Mimi nataka niwapatie wanawake, nataka niwapatie wasichana a voice, sauti ya kuongea. Watoto wawe na sauti ya kuongea, kusema nimeshikwa, nimefanywa hivi. Unajua, yule mtoto akawa sasa yuona, unajua mamake alifariki baada ile kumpeana, mamake bado alikuwa yuenda yuamwangalia nini na nini. Lakini sasa baadaye mwenyewe amesomeshwa vizuri madrasa ni skuli, amesomeshwa, si kwamba alikuwa yuateswa ametupwa, lakini wala si kwamba yule mama na baba ni wabaya, yule mama na baba hawajui, mshasikia. Lakini pia hata wakijua, si mwajua watu wa kwetu kwa kufita aibu, kwa kufita siri, watamtetea huyu wa kumlea ama watatetea vijana wao? Mshasikia. Basi yule mtoto amekuwa kivurugwa kuanzia umri kama huo. Yaani amenipata, amenitolea story yake, mimi roho iliniuma. Na hii condition yangu sasa hivi, mimi roho yangu imekuwa yani ni ndogo sana. Mwanzo kwa mambo kama hayo mimi sipendi mtu aonewe, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanamume, iwe ni mtoto, iwe ni mtu mzima. Mimi mtu akionewa mbele yangu, mimi weza nionea, mimi nitukane. Mimi naweza kujisimamia. Lakini nikikuona wamuonea mtu mnyonge, walai ngumi zitaruka. Wanaonijua wananijua. Mimi mtu sipendi aonewe. That is it. That is my one rule in life. Mtu ukimuonea mtu ambaye yuko karibu na mimi ama naona maonevu yanatokea mali fulani, hakwendi hivyo. Akwendi hivyo, nitaongea na kama ikibidi vipi mangumi ni sawa, tutazikwenda. Kwani huyu mtoto amekuwa kinyanyaso this whole time, mpaka amekuwa amemaliza masomo kila kitu, lakini pale nyumbani hana raha. Mama na baba wakitoka, mtoto wa kike hana raha kabisa. Kwa nini? Vijana mtoto mumelelewa naye, mwamfanyia vitendo hivyo, tena wamfanya wanavyotaka wao. Kimbwa kinguruwe. Wavulana ukiwaona hapa mtaani unawaheshimu. Wavulana ukiwaona unawaheshimu kabisa. Lakini tabia mbovu, tabia mbwa. Yule ni kama dada ameletwa kwenye nyumba kuanzia mdogo. Mume kaona hivi, kumbe mlikuwa mkivuruga kuanzia kidogo. Tabia zenu ziko wapi jamani, ndugu zangu? Mpaka wajomba wakija wala marungi magati yao pia wamwingililia mtoto wa kike wamshika. Lakini jamani, nataka kuuliza, huyu mama na baba pia hawayajui? Naona kama wayajua. Haiwezekani. Mimi hakuna jambo litatendeka ndani ya nyumba yangu, hata kama hutoliona hivi live, lakini lazima kama mzazi utashtukizia hapa kuna kitu chaendelea. Huyu msichana hayuko kawaida. Ama huyu msichana kidogo amesononeka. Umeelewa? Mpaka maskini ameolewa, amepatikana, yuko ndara ndara. Bahati yule mume sasa anembe, mimi nimemwelezea yule bwanangu kila kitu. Yule bwana amefanya mahasira. Hivi hata wamehama na mji. Wamehama na mji. Yaani yule leo hii amepata mtu mzuri, kesho ingekuwa hakupata mtu mzuri wa kumuelewa kwamba hivi vitendo alikuwa akifanywa kwenye ile nyumba alolelewa ndani ingekuwaje. Jamanini, si ungwana. Kama mwajijua hamutaweza control vitoto venu vya kiume na vinyegenyege vao, msichukue watoto wa watu kuwalea.
mwawadhulumu, sio ungwana kabisa. Msichukue watoto watu kuwalea kama mwajua hamwezi control vijana wenu na nyege nyege zao. Madhalilisha watoto watu wa kike, hiyo ni sexual harassment, hiyo ni rape, hiyo ni hiyo, yani ni kila kitu. Yani vile hataki tu, lakini nilikuwa nishamwambia mama, twende tukafungue kesi. Hiyo ni kesi, tena ni kesi kubwa sana, kwa sababu huyu mtoto amelawitiwa kimapenzi kuanzia mdogo. Kuanzia mdogo mtoto yualawitiwa kimapenzi, yuaonewa kimapenzi. Hajui lolote, hajui kwa tendeka nini, hajui kwa fanyika nini. Kuna watu maamerika sahii, kuna kitu inaitwa Me Too Movement. Watu walilawitiwa huko ma 89s wajitokezea sahii. Hakuna jambo, hakuna kubwa kwenye dunia hii, wala hakuna dogo kwenye dunia hii. Ukiamua kuyafanya, haya tatokea. Lakini mwenye asema mimi sitaki, vile nishaondolewa na bwanangu, bwanangu amenistiri. Lakini Sabrina, mimi nakuomba kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, liongelee, pengine kuna wenzangu kama mimi uko nje wateseka. At least for them it's not too late. Mimi kwangu yashaisha. Umeona? Yaani yeye waona kama kwake ile jambo lishaisha, lakini mimi najua vile anavyoongea, she still traumatized. Bado imemtraumatize ndani yake. Bado inamuuma. We imagine bwana imuume mpaka amkimbize mji. Amtoe mji. Bwana alikuwa anataka kwa face, lakini yeye mwenyewe asema haa. Jamanini, sio sawa. Ukichukua mtoto wa mtu kumlea, mlee kama wako. Mlee kama mtoto ni wako. Vile utakavyomlinda mtoto wako na huyo mlinde. Mambo ni mengi duniani. Mambo ni mengi duniani. Wanaume hawa, wanaume wetu twawapenda. These men out here twawapenda, lakini ndio maana twawaita dogs. Mwanamume hajui any boundary. Akilia chini kianza kufikiria, akilia juu na switch off. Iwe mtu, wengine ni baba zao, wengine ni ndugu zao, wajomba, mababu. Mwanamume akianza kufikiria na akilia chini, ya juu na switch off. Jamani, ni tuchungeni watoto, tuongeni nao, tuwaulize, tuambie, tuwafundishe. Mtu akifanya hivi na hivi ni mbaya, njoo uniambie, sawa? Mtu akikwambia tufanye hivi na hivi, ama akishika hapa na hapa, njoo uniambie, sawa? Ni mbaya. Ukiniambia mimi, mimi nitakwambia siri, kisha tuta nini. Yani, make a kid comfortable aweze kukwambia mtu fulani amefanya hivi, ama ameniambia tufanye hivi, ama alikuwa aniambia tufanye hivi. Unajua, make a kid very comfortable to tell you such things. Lea, ukiamua wewe wachukua mtoto wa mtu kulea, usifikirie tu thawabu ati nitamlea mpaka awe mkubwa nitamsomesha. Hakuna thawabu mumepata, mumemsomesha kwa elimu, mumemfikisha alipofika, mumemwozesha na harusi. Lakini hakuna kitu mumepata. Hakuna kitu mmepata, bali ihi yake yenye atakufa nao, na amenyamazia madamu ameamua kunyamazia, ihi yake itawatisa sana kama familia. Nataka kuhimiza sana wasichana wadogo wadogo ambao mko huko nje. Sasa hivi Kenya, Kenya maskuli yamefungwa miezi na miezi. Jamanini, watoto wetu hawako skuli. Waambiwa wapewe masimu wasome. Wasoma nini kwenye simu? Wanunulieni vitabu, encyclopedia. Hiyo pesa kuwaikia internet kwenye simu. Waandikieni walimu wa tuition. Walimu sasa hivi hawana kazi, wanakula nini? Wana manyumba, wana mafamily. Walimu wajisimamia vipi mwafikiri? Kwa nini msichukue hawa walimu muwape kazi ya tuition, wawe wakija kabla hawajaingia ndani ya nyumba kuwasomesha watoto? Wa sanitize, wavae mask zao wakiwa wasomeshana, washieni feni bwana. Hiyo pesa badala muwaeke watoto sijui bundles za internet za mambo yanayotokea Kenya sasa ni makubwa. Watoto wanapata mapedophile. Watoto wapata mapedophile, wawachatisha, wawachatisha, wanawavuta, wanawavuta, wanaenda, wanaweka kwenye nyumba, wanawalaghai kimapenzi.
wanawafanyisha mambo ambayo mimi na nyinyi ambao mnanisikiza hapa watu wazima hatujawahi kufanya. Hatujawahi na wala hatutawahi kufanya. Lakini wale ni watoto hawajui. Umwambia mtoto nitakupa 20,000, mtoto wa miaka 12, 13. Kwa nini asitoke akufuate? Atakufuata. Atakufuata. Wazazi galieni, acheni na hii serikali wanawaambia sijui online sijui nini. Their kids are very safe. Their kids are very safe. Wala they will never be targeted by nobody here in this country. Those watoto wa hii serikali hawatawahi kukuwa targeted. Ni watoto wenu nyinyi maskini, nyinyi hapa. Maraia. Hata nyinyi si wananchi, nyinyi maraia, wananchi wana afadhali. Nyinyi maraia huku. Hawa watoto wenu mwenye ambao unapata mzazi eti corona iliingia basi nikamnunulia mtoto wangu smartphone, yuasoma. Yuasoma nini? Yuasoma nini? Kwenye news juzi kulikuwa na watoto 41 wamepatikana kwenye nyumba na mapombe na manini na manini. Simu yao simu zao wote zikishikwa, mtu aliowa invite ni mmoja. Ama ni a group of people. Chanzo cha kukutana kwenye ile nyumba ni nini? Ni simu. Lau wangekuwa hawana simu, hiyo pesa ya simu kwa nini msichukue muweke walimu kwenye nyumba, wawe wanakuja kwenye nyumba hata kama kuna corona. Walimu wakiingia kwenye nyumba wa sanitize. Njoo mnunulie mtoto wako vitabu asomeshwe pale pale kwenye nyumba. Kuna ni ma internet hayo? Internet hiyo ya kazi gani? Kuna mambo hapa nje. Kuna mambo hawajali. Hawajali kesho kuna nakufa ama kesho nina mtoto wangu. Hawajali. Wow, they just think of making money. And how will they make money? Out of young kids. Watoto wamepatikana, watoto 41, wasichana na wavulana. Wale wasichana wengine walipotea juzi juzi. Mambo si ni hayo hayo. Walikontaktiwa na mtu na namba ya Amerika. Oh, njoni mutapewa modeling, mutafanywa nini, mutafanywa nini. Mambo yameenda kutokea ni gani? Jamani, ni skuli zifunguliwe, wateni tufe na corona. Tuko razi sasa tufe na corona. Lakini skuli zifunguliwe, watoto wetu waharibika bwana. Watoto wachukuliwa wenda kufanyishwa mambo gani? Wenda kulaghaiwa kimapenzi. Watoto wadogo wadogo hawajielewi. Mtoto mdogo hajielewi. Ukimwambia nitakupa 20,000 kwake ni sawa. Atafanya, yani utamfanyia chochote utakachoe. Hata wata 20,000 tu. Ama mpe tu tembo. Usipe hata pesa. Tembo tu. Mtoto mdogo hajui kukontroli tembo. Si mimi utanipa mitungi. Ntayamaliza na bado nakutolea jito. Mgwinji mimi manaki. Lakini mtoto mdogo ukishampa kikebe kimoja ama kitupa kimoja si huo mbasi. Watoto wetu waharibika sababu hakuna maskuli. Maskuli yafunguliwe, watoto wadogo wadogo waharibika. Hawa they yani hawajui wafanya nini. Lao wangekuwa wajua wafanya nini hawangefanya. Na wazazi jamani, ni wazazi, pokonyeni watoto simu, mna shida gani nyinyi? Mara ngapi naliongelea? Mara ngapi mimi nimeongelea jambo hili? Wapokonyeni. Yaani juzi juzi tu nimeliongelea hapa ati oh, hizi video zako zafundisha watoto, zafundisha watoto kujitamba mavi. Na nyinyi watu wazima pia mwajifundisha kutamba mavi. Lakini hawa watoto wenu wafanya nini kwenye mitandao? Mitandao ni hayo, wameitwa na mtu, wametukuliwa, wameenda kuwekwa kwenye nyumba. Wamelaghaiwa kimapenzi, wamelawitiwa, wameshawishiwa kufanya mambo tofauti tofauti, wamerekodiwa. Sasa afadhali wajifundishe kujitamba mavi ama afadhali watafute watu wa chat nao? Jamanini, tujue tunavyowafanya watoto wetu, tujue tunavyowalea watoto wetu. Utachukua mtoto wa mtu, wamchukua waenda kumlea, kumbe huwezi hata kumlea. Wamwacha tu, wamdhulumu ule mtoto. Wamdhulumu. Lau yule mtoto angekuwa hawakumchukua wao kumlelea, mamake ana mandugu zake. Japo hawana uwezo, lakini pengine wangekuwa na uchungu naye yule msichana. So kama hawa wenye uwezo, lakini walikuwa hawana uchungu naye yule msichana. Haujui msichana amekasirika, hujui msichana amehuzunika, hujui msichana amesononeka, msichana amekaa, amedhulumiwa, amedhulumiwa, amedhulumiwa. Bap, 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 bap.
Jamanini, tuangalieni sana watoto wetu, sio wasichana tu, mpaka wa kiume pia tuwaangalie sana sana sana. Nawaomba ndugu zangu, wasichana wetu ambao mko hapa, musikae kimya. Mkiona mtu anakufanyia fanyia vitendo fulani, speak up. Speak up. Na kama mzazi hata kwa mimi, tafuta majirani waambie. Tafuta, siku hizi kuna ma foundation mingi sana wanatetea haki za wana, za wasichana, za watoto. Usikubali kunyamaza, have a voice. Have a voice. Musinione mimi nakaa hapa naongea, mnasema oh huyu mwanamke huyu ajielewe ama yuatumia vitu. Ah, mimi uwezi nifanye upumbavu. Me, I have a voice. Tena my voice nikiitoa, my friend, si mnaona venye tu nyie hapa mnanisikiza? Nikitoa sauti yangu, nimetoa sauti yangu. Sitaki kujua nani atasikia, nani atapenda, nani hatopenda, hiyo ni shida yenu. Jamanini, girls, let's have a voice. Mambo ya kunyamaza, usijali. Kila liwalo ni kheri. Toa sauti yako vile itakavyokuwa, Mungu atakuwa amepanga. Useme oh, nitanyamaza maneke sina pa kwenda, sijui nitaenda wapi. Usinyamaze. Ukiwa kwenye situation, huyu msichana mimi kuniambia jambo kama hili lake la ndani, si kwamba namjua jana wala juzi, namjua kitambo sana. Lakini the fact that amepata ile confidence, anambia Sabina, you have such a voice, girls listen to you. Wanawake wanakusikiza, please liongee hili jambo. Please, please, please. Mimi mambo yangu yameisha, lakini wasichana wengine sitaki wadhulumiwe hivi nilivyodhulumiwa mimi. Kwa hivyo Sabrina, nakuomba liongee dadangu. Kama kuna wengine uko nje basi wapitia mambo kama haya, at least wajue zile channels za kupitia. Channel ya kupitia nini? Awaambie hata majirani, mama, kuwa mbea, tangaza. Kama nyumbani walawitiwa kimapenzi, tangaza nje, anza kutangaza nje. Ukishaanza kutangaza nje, at least utakuwa na mashahidi. Kisha wale majirani ndio watakao kusaidia wewe siku utakaofanikiwa tena lile jambo, watakupeleka kama mpolisi, kama wapi, kama wapi. Ongea, ongea, usiogope kuongea wala usione haya. Hakuna jambo la haya. Mwenye haya ni huyo mbo ambaye atakuwa amekufanyia mambo kama haya. Mshasikia, msione haya kabisa, ongeeni. Develop a voice. Sauti ni muhimu sana. Wanawake tumepokonywa sauti zetu miaka mingi sana. Miaka mingi sana wanawake wako kimya, wao wamepokonywa sauti, hawana hata sauti ya kuongea. Kwa nini? Kwa nini tupokonywe sauti miaka mingi? It's time to say no. Wao ukiona jambo hivi sivyo, anza na majirani. Pakaza, tangaza mama, tangaza. Ushasikia? Ukianza kutangaza nje, utaambiwa mmoja lazima, jamani nataka kusaidiwa, mimi nateseka sana, nafanyika hivi na hivi. Nyumbani pale wanaikuja, mimi ndio chakula chao. Nimechoka. Utapelekwa polisi mama. Kuna vyama vingi vya wamama vasimamia wasichana, vyama vingi sana. Vyasimamia watoto, vyama vingi sana. Ushasikia? Yangu ni hayo tu kwa leo. Hata hii topic ya leo imenipandisha pressure sana. Nasikia, yani nasikia taharuki, taharuki, nasikia sijui vipi vipi. Mambo yanayotokea dunia hii jamani ni mingi. Ni mingi. Tuombeni tu stara, tuombeni stara. Yani Mungu atustiri tu. Maanake mambo ni mingi yanayotokea, mambo yanayofanyika ni mingi sana. Tuombeni tu Mungu. Na wanawake na waomba, acheni kunyamaza. Acheni kunyamaza. Yangu ni hayo tu kwa leo jamani, nawapenda sana na nashukuru kwa love na support.